You can do better than that. Show your love to the servant of God. Show your love to the servant of God. Show your love to the servant of God. Actually, I am a product of his anointing. Amen. I am because he is, and he is because Jesus is. Actually, I imitate him as he imitates Christ. Amen. Amen. And we love him. Amen. Put your hands together and appreciate Pastor Shadrach. Hallelujah. Put your hands together and appreciate Pastor Shadrach. You can do better than that. Hallelujah. You can do better than that. Hallelujah. Hallelujah. Put your hands together and appreciate Pastor Judy. Hallelujah. Show your love to Pastor Judy. Hallelujah. Show your love to Pastor Judy. Hallelujah. Amen. Amen. Put your hands together and appreciate Pastor His right. Hallelujah. You can do better than that. Hallelujah. There is some jealousy somewhere. Hallelujah. Hallelujah. Put your hands together and appreciate Deacon and Deaconess. Hallelujah. You can do better than that. Hallelujah. Show your love to Deacon and Deaconess. Hallelujah. Appreciate the administrator. Hallelujah. Put your hands together for admin. Hallelujah. Appreciate the leadership of this church. Hallelujah. You can do better than that. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Now, ladies and gentlemen, join your hands together for Jesus. Hallelujah. You can do better than that. Hallelujah. Amen. Amen. I'm the boy of Professor. Amen. In some few minutes, allow me to speak about an issue called prayer. Amen. Allow me to speak about an issue called prayer. Amen. Na ukubaliane na mimi kwamba kila mtu anajua kuomba. Amen. Hata mtu ambaye hajaokoka anajua kuomba. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Na kuna watu ambao wametudharau sana na maombi. Mhm. Kwa sababu hadi siku hizi wachawi wenyewe wanaombanga. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Enda kwa makanisa mengine utapata mtu ambaye anaongozanga maombi ni mchawi ama wachawi. Mhm. Kuna mstari ambao ulisomwa hapa na mtumishi wa Mungu Apostle Mesha Kihilo wakati alikuwa anaongelea nullifying witchcraft judgment Amen. in the book of 1 Samuel chapter number 28 verse 8, Amen. ambapo ilikuwa kuna mchawi ambaye alikuwa mahali alikuwa anasema and I pray thee a Amen. witch. Amen. Kwa hivyo tukubaliane kwamba kila mtu anajua kuomba. Amen. Na kuna watu ambao na kuna makanisa ambayo inaongozwa na watu wa maombi ambao ni wachawi. Na kama si wachawi ni washirikina. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Na wanatumia maombi kuongoza kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Na ndio maana leo nataka tuzungumzie hii jambo la maombi. Kwa sababu nataka mimi na wewe tuelewane maombi ni nini. Amen. Kila mtu alipitia shule na kila mtu alipitia katika mahali na akaelezwa maombi ni nini. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tukiwa shuleni ama wakati tulikuwa shuleni, kuna watu ambao walituambia kwamba maombi it is a communication between man and God. Amen. Na wewe unajua hivyo na mimi ninajua hivyo. Na Amen. kila mtu anajua hivyo, hata mtu ambaye hajaokoka anajua maombi is a communication, is a channel of communication Amen. between man and God. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Sasa sisi ni wa Kristo. Tuko kwa kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Amen. We are not in the same level as the worldly people. Amen. Hatuko level moja na wale watu wa dunia. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Na jinsi ambavyo wanaelewa maombi, sisi tunapaswa kuwa tumeingia ndani kuelewa maombi ni nini. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Kwa sababu hatutaki kuongozwa na watu ambao ni wachawi na wanatuombea. Mhm. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Utakubaliana na mimi kwamba kuna makanisa ambayo ni ya kidini na yanaongozwa na wachawi katika maombi. Amen. Watu ambao hawaelewi maombi ni nini. Na nitakuonesha kwa nini maombi hayo haiwezi fanya kazi. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Wanaweza omba ili kupumbaza watu, lakini hawajui kupumbaza watu ili watu waone ni kama wanaomba, ni kama wameokoka. Because prayer is not the eloquence of words that you produce. Amen. Am I speaking to someone? Yes. James chapter number 4 verse number 8. Draw to me, draw unto God, and God will draw unto you. Amen. That is the first definition of what prayer is. Amen. Prayer is drawing to God, and after drawing to God, God drawing
James chapter number 4, verse number 8. Prayer is drawing to God, and after that, God draws to you. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa hivyo lazima tujue jinsi ya kwenda kwa Mungu. Amen. Na baada hiyo Mungu kuja kwetu. Naongea na mtu jameni. Amen. Kwa hivyo that is what prayer is. Amen. Prayer is not for God to draw unto you and you to draw unto him. It begins with man drawing to God, and then God draws to man. Amen. Am I speaking to somebody? Yes. And that is what prayer is. Maombi ni kama, it is like a call that you are making. Unasifiwa sana. Amen. Ni kama jinsi ambavyo unachukuanga simu upigie mtu, kama kwa mfano nijaribu kupigia Sister Ruth pale. Amen. Nitachukua simu nimpigie, I will make a call. Amen. And for the call to be complete, she will answer Amen. the call. Amen. Am I talking to somebody? Yes. Kwa hivyo sasa basi maombi ni kama kupiga simu. Amen. Unapigia Mungu simu. Amen. You are calling a God. Amen. And then God answers you. Amen. But unless there is a call, there is no answer. Amen. Am I talking to somebody? Yes. Unless there is a call made to God, there is no answer. Amen. Kwa hivyo Mungu hawezi jibu kitu ambacho hujaombea. Uh-huh. Mungu hawezi leta majibu ambayo ya kitu ambacho hujaombea. Uh-huh. Because prayer is like a call. Amen. That you make, and then when it goes, then God answers your call. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. You cannot make, God cannot answer something that you have not called for. Mm-hmm. Am I talking to somebody? Yes. That is what prayer is. Amen. That is how God speaks now to humanity. Amen. Because when we call him, he answers. Amen. Kwa sababu yeye ni Mungu ambaye anajibu maombi. Amen. Na mimi ninakuombea siku ya leo. Amen. Ukiomba Mungu ajibu maombi yako. Amen. Maombi yako ifike mbinguni. Amen. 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 Understand that it is only prayer that you can send to your future. Amen. Nisikilize, we are not in our future. Bado mimi sijaendesha gari. Bado sijapanda ndege. Bado sijaenda Marekani. Lakini kitu ambacho naweza tuma huko, kiende kikaniandalia safari huko, ni maombi. Amen. Am I talking to somebody? Yes. It is the prayer that I will send. It is the prayer, it is the instrument of prayer that I will use to bring my blessings. Amen. Kwa sababu kuna wakati ambao naweza omba maombi fulani na hizo baraka sifai saa hii, ama wakati huu kama umri ambao niko. Lakini kuna level ambayo nitafika. Hiyo maombi nipate iko hapo. Amen. Na ijibu maombi yangu. Amen. Utakubaliana na mimi kwamba kuna maombi ambayo unaombanga, uone majibu leo, uone majibu kesho, lakini kuna wakati mwingine nafikanga majibu ya hayo maombi inafika. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hata ukifika hapo kumbukangi kama uliomba, na hata unakwanga ni kama unakwanga ushaacha kuomba, lakini ukifika hapo kitu inatendeka. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. It is called a prayer. Amen. It is the only instrument that you can send in your future and prepare your future. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa hivyo watu waelewe basi maombi ni nini. Because that is what prayer is. And listen to me, that prayer is the strongest force on earth. Amen. Prayer is the strongest force on earth. It is prayer that you can send to your future while you are not there. It is prayer that you can send somewhere while you are not there. Amen. It is a prayer that makes things happen in the future while you are not there. Amen. Tunaweza kuwa hapa tunaenda evangelism, mama tunaenda crusade mahali. Amen. Tutatuma maombi huko, iende ikatuandalie huko. Tukifika huko miujiza inafanyika kwa sababu maombi tushatuma. Amen. Maombi tushatuma. Sisi tuko huko lakini tunatuma maombi. Amen. Then prayers worked. Amen. Prayers done his part. Now what we need is answers. Amen. It is a prayer that you can send to your future. Amen. It is a prayer that you can send where you are going. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. And allow me in some minutes to speak about things that determine prayer energy. Amen. Things that determine prayer energy. Kwa sababu kuna maombi ambayo ina nguvu sana ambayo inaweza ombwa. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa mfano, kuna maombi ambayo mtumishi wa Mungu anaweza kuombea na mbingu yako ifunguke hiyo siku. Amen. Na umeishi kuomba miaka 10 na haijaitendeka. Ndio maana sisi tunakujanga hapa tunaambia mtumishi wa Mungu niko na shida hii niombe. Si kwamba hatujui kuomba, but there is some prayer energy in him that when he prays God answers. Amen. Am I talking to somebody? Yes. It is called what determines prayer energy.
Because it is like prayer, energy is like ni nguvu fulani ya kimaombi. Kama jinsi ambavyo nguvu yako ya kimwili inaweza kuwa inasimamiwa na chakula, inaweza simamiwa na mazoezi, jinsi ambavyo unaweza kula ndio upate nguvu. Hivyo basi maombi pia kuna jinsi ambavyo unaweza pata maombi katika nguvu. Wakati unaita Mungu, Mungu anashuka. Amen. Wakati unahitaji Mungu, ukiita Mungu, God comes. Amen. Because there is some energy. Amen. In your prayer. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Na hiyo ndio level mimi nataka mwingie. Amen. Mkiomba Mungu ajibu maombi yenu. Amen. Mkiomba Mungu ashuke. Amen. Bwana asifiwe sana. Amen. Things that determine your prayer energy. Number 1, your word level. Your Amen. word level. Amen. Number 1, your word level. This is basically a factor that speaks about the word of God. Amen. Let me tell you, as the servant of God said, you cannot be more spiritual than the Bible. Amen. The word of God, the mysteries of this kingdom, mysteries of this world, mysteries of heaven are hidden in the Bible. Amen. That is why every day we speak about mysteries that have been spoken in hedges and hedges. They are here in the Bible. Amen. So the strongest prayer, or what can factor or can make your prayer have energy, is prayer. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Nisikilize, kwa sababu kuna kitu ambacho kinaweza fanya maombi yako ikuwe na nguvu, na ni Biblia. Amen. Ni neno la Mungu ambayo inaweza fanya maombi yako ikuwe na nguvu. Kuna wakati ambao tunatumianga mistari ambayo katika Biblia ndio Mungu ashuke. Amen. Hata Mungu mwenyewe is bound Amen. to his word in the Bible. Amen. Am I talking to somebody? Yes. God himself is bound to his word in the Bible. Amen. Mungu anatii hii neno yake. Unakumshanga Mungu, kumbuka ulisema hivi na hivi katika Biblia. Mungu anasema it is true, let me come. You know Amen. me. There is something that can make God answer your prayers. Amen. It is called the word of God. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Build your prayer with the scripture. I tell you, you could be solving a lot of issues affecting humanity if you use the word to pray that issue, to pray for that issue. Amen. Neno la Mungu ni nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa hivyo jilishe na neno ambayo ni ya Mungu. Neno la Mungu ni nini? Kama venye mwanadamu huwa anapumua ndani na anapumua nje, hivyo ndivyo basi maombi ilivyo. Amen. Na neno la Mungu. Kwa sababu ukisoma neno la Mungu ama ukiinternalize neno la Mungu, you are breathing in. And now to breathe out, you breathe out prayer. Amen. As a man cannot breathe in without breathing out, or breathe out without not breathing in, the same way he cannot read the word of God without breathing out through prayer. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Na hivyo basi, the word and mysteries of prayer, the powerful prayer is made by the word. Amen. Let's listen to this. A powerful prayer is a revelational prayer. Amen. Birthed from the womb of the word. Amen. Nasema hivi, maombi yenye nguvu ni maombi ambayo ni maombi ya ufunuo ambayo yamezalika katika neno la Mungu. Amen. Am I talking to somebody? Yes. So build yourself in prayer. Amen. Build yourself in the word of God. Amen. Because the word of God will create an energy Amen. to your prayer. Amen. Jana uliona hapa deliverance ilikuwa inafanywa. Mtu anasoma Quran na mtumishi wa Mungu anasoma Bible. Amen. Kwa sababu Bible itamaliza kila kitu. Amen. Yule ambaye ako ndani yetu, wale ambao wako upande wetu ni wengi kuliko ambao wako upande wenu. The Amen. word. We Amen. use the scripture. Amen. Honestly asifiwe. Amen. Because the prayer is made through word of God. Amen. Prayer is built through word of God. Amen. And I've told you that God is bound to his word. Ezekiel chapter number 12 verse number 25. Ezekiel chapter number 12 verse number 25. For I am the Lord, I will speak, and the word that I shall speak shall come to pass. It shall be no more prolonged, for in your days, O rebellious house, will I say the word, and I will perform it, say the Lord God. Ezekiel chapter number 12 verse number 25. For I am the Lord.
Mimi Mwenyezi Mungu mwenyewe nitatangaza atakayotukia, naye atatukia bila kukawia. Wakati wa uhai wenyu, enyi watu waasi, neno litakalo tamka litatimiza. Neno ambayo nitatamka litatimiza. Amen. That is, God is bound to his word. The word that I shall speak shall come to pass. Amen. That meaning kuna ahadi mingi ambazo ziko kwa Biblia na hazimanifest katika Wakristo kwa sababu hawajui jinsi ambavyo na kuzitafuta. Amen. Kwa sababu ukitaka kutafuta Mungu, ingia kwa Biblia. Amen. Ukitaka kujua Mungu ni nani, ingia kwa Biblia. Amen. Ukitaka kuzalika kiroho, ingia kwa Biblia. Amen. Kwa sababu kuna maneno ambayo Mungu ameahidi watu wake, na akitumia hayo maneno kumkumbusha atatimiza. Amen. Haki mimi ninakuombea siku ya leo. Amen. Ukitumia maombi, kutumia neno la Mungu kuomba, Amen. Mungu atatimiza hayo maombi. Amen. Am I talking to somebody? Yes. The word. Sikiliza, Mungu ameinua hadi neno lake kuliko majina yote. Amen. Hadi jina yake. Amen. He treasures the word. Amen. It is only that if you use the word, Amen. God will come. Amen. Let me tell you, if you want to solve your situations and issues, use the word to pray, and God will come to answer your prayers. Amen. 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 Psalms chapter number 138 verse number 2. Zaburi 138 mstari wa 2. I will worship toward the holy temple. Psalms chapter 138 verse number 2. I will worship toward the holy temple and praise thy name for thy loving kindness and for thy truth. For thou hast magnified the word above thy name. Nitashuduru kuelekea hekaluni lako takatifu. Nitalisifu jina lako. Kwa sababu ya fadhili zako na uaminifu wako. Kwa sababu umeweka jina lako na neno lako juu ya kila kitu. Kwa sababu umeweka neno lako juu ya kila kitu. Amen. Let me tell you, wacha nikwambie hii. Ukitaka kuomba maombi ambayo italeta Mungu, tumia Biblia. Amen. Kumbushanga Mungu vitu ambazo aliahidi kupitia Biblia. Amen. Kwa sababu hiyo ninaletanga Mungu. Amen. That is what attracts God. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. And factor number 2, what determines your prayer energy, your sacrifices on the altar. Amen. Your sacrifices on the altar. Number 2, what determines your prayer energy. Amen. Your sacrifices on the altar. Dhabihu katika madhabahu. Amen. Wiki iliyopita tulikuwa tunazungumzia madhabahu, mtumishi wa Mungu akafunza madhabahu, na tukaelewa madhabahu ni nini. Na tukaelewa jinsi ambavyo ya kupea madhabahu nguvu ni kupitia dhabihu. Amen. Sacrifice. Amen. Kwa hivyo kuna maombi ambayo ukiomba Mungu atakuja kwa sababu ya dhabihu ambayo umetoa katika madhabahu. Ni mara ngapi mtumishi wa Mungu amekuja katika nyumba hii akakwambia kwamba kila siku yeye anatoanga sadaka katika madhabahu yake. Amen. Ndio maana hata akiomba mbingu zinafunguka. Amen. God will always answer his prayers because there is something that has determined his prayer. Sacrifice on altar. Amen. Kuna maombi ambayo kuna jinsi ambavyo unaweza jijengea madhabahu kupitia dhabihu, na wakati unaomba Mungu anashuka. Amen. Because the altar speaks. Amen. In the spirit it is about altar. Amen. The altar which is powerful speaks greater than the other. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Na kwa hivyo jenga madhabahu yako kupitia dhabihu. Kwa sababu uta-attract Mungu. Kwa sababu hivyo ndivyo Mungu ana-attractiwa. Hivyo ndivyo unaweza omba Mungu ajibu maombi yako. Jenga dhabihu. Weka dhabihu katika madhabahu yako. Amen. Na Mungu atashuka. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Chapter number 10 verse number 12. Matendo ya Mitume kifungu kile cha 10:12. Mstari wa 4. Acts chapter number 10 verse number 2. Number 4. Number 2 to number 4. Alikuwa mtu mwema. Alikuwa mtu mwema. Na pamoja na jamaa zake yote walimcha Mungu. Alikuwa anafanya mengi kusaidia maskini. Alikuwa anafanya mengi kusaidia maskini wa Kiyahudi. Na alikuwa anasali daima. Yapata saa 9 alasiri. Sikiliza. Huyu ni mtu ambaye anaitwa Cornelius. Biblia inasema kwamba huyu mtu alikuwa anapeana ama anasaidia watu ambao ni maskini. Anapea maskini chakula, anapea maskini pesa. Amen. Na Biblia, katika Biblia ya New King James Version inasema kwamba and he gave a lot of money to the poor, to the people. Amen. Sikilize.
wakati hizo enzi za matendo ya mitume, giving was about giving to the poor. Amen. Hata watu walikuwa wanauza vichaka zao walete kwa kanisa ili wapee maskini. That was the giving those days. Amen. Yesu asifiwe. Amen. Na kwa hivyo huyu mtu anaitwa Cornelius alikuwa anapeana kwa maskini. Amen. And the Bible says a lot of Amen. money. Amen. Yesu asifiwe. Amen. Endelea. Yapata saa 9 alasiri, Mhm. aliona dhahiri katika maono malaika wa Mungu akiingia ndani na kumwambia. Huyu mtu aliona malaika. Nisikilize, hapo tumeanza kwamba alikuwa anaomba. Amen. Na alikuwa anatoa sadaka, Amen. dhabihu yake kwa Amen. kupea watu maskini. Amen. Yesu asifiwe. Amen. Na basi baada ya hivyo malaika wa Mungu akamtokea. Aha. Aliona dhahiri katika maono malaika wa Mungu akiingia ndani na kumwambia, Kornelio. Kornelio alimkondolea macho huyo malaika kwa hofu, akamwambia, kuna nini mheshimiwa? Huyo malaika akamwambia, Aha. Mungu amezipokea sana sadaka zako Mungu amezipokea zaka na sadaka zako kwa maskini, wala hata sisahau. kwa maskini, wala hata sisahau. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Nisikilize, huyu ni mtu ambaye alikuwa amejijenga Amen. katika kujenga madhabahu kupitia kutoa. Amen. An English Bible or New King James Version, it says, now the angel of the Lord appeared to him and told him, your prayers and your alms have made a memorial to God. Amen. Kuna jinsi ambavyo unaweza jenga madhabahu Amen. na uombe Amen. hadi utengeneze ukumbusho kwa Mungu. Amen. Mungu akipinduka na kuna mtu fulani ambaye anapaswa kujibu maombi yake. Amen. Huyu mtu alikuwa ameingia hiyo kiwango. Amejenga madhabahu na ameingia katika maombi. Amen. Na wakati ambapo malaika alikuja kwake akamwambia, sikiliza Cornelius. Amen. Mungu ameona dhabihu yako, na ameona maombi yako, na ameona dhabihu yako. Amen. Ameona sadaka yako. Amen. Kuna maombi ambayo inafikianga Mungu, ni maombi ambayo ya kujenga madhabahu. Amen. Kuna maombi ambayo inaendanga kwa Mungu kupitia nguvu ya madhabahu. Amen. Huyu ni mtu ambaye after giving a lot of money Amen. to the poor and the needy, Amen. his prayers reached to God. Amen. And God answered him. Amen. Hadi Mungu alituma malaika kwake. Amen. Haki mimi naomba Mungu akutumie malaika. Amen. Ukiomba Mungu akutumie malaika. Amen. Ukiomba Mungu akutumie malaika. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Sasa malaika amekuja kwake na kisha anamwambia mara kitu kingine very important, your prayers and your sacrifice or your offerings have made a memorial Amen. unto God. Amen. Do you know what is a memorial? Enda pale kuna kitu inaitwa US Embassy bomb blast ambayo siku ya leo ni mahali ambapo palibomiwa kitambo. Amen. Lakini ni mahali palitengwa ambapo ukipitia hapo inaitangwa memorial US bomb blast. Amen. Ukipitia hapo unaambiangwa hapa ni mahali ambapo ilibomiwa kitambo na miaka ya kitambo sana, hata kabla watu wengine hawajazaliwa. Lakini hadi sasa ukipitia hapo unaonanga it is a memorial. Amen. Now when you come to God, when you see he has created a memorial, ni mahali ambapo akipinduka anaona kuna mtu ambaye anatengenezanga kitu ambacho nikiangalia nakumbuka huyu mtu. Amen. Kuna maombi, kuna kitu ambacho unaweza tengeneza kwa Mungu ambacho ni maombi na dhabihu katika madhabahu ambayo Mungu akiangalia anakukumbuka. Amen. Na mimi naomba Mungu akukumbuke siku ya leo. Amen. In the name of Jesus. Amen. Kuna kitu ambacho ama kuna watu ambao huwezi washinda hii dunia. Mtu ambaye amejenga madhabahu na mtu ambaye amejituma. That is a person you cannot defeat. A person with a greater altar and a person with a commitment, you cannot defeat that person. Honestly speaking. Amen. And factor number 3, what determines your prayer energy, number 3, the will of God pertaining an issue. Amen. The will of God pertaining an issue. Amen. Honestly, the will of God is what God requires for you. Amen. Is what God has purposed for you. Ni kile Mungu anakutakia. Hiyo ndio unasemanga the will of God. Amen. Maombi yetu mingi ambayo tunaombanga na haitimii ni kwa sababu we don't pray according to the will of God. Amen. Honestly speaking. Amen. The will of God is the mind of God. Amen. The will of God is the mind of God. Amen. That is why in the prophetic dimension or in the office of prophecy,
we say that prophecy is about speaking and reading the mind of God. Amen. Because what you are prophesied upon, it is the will of God for man. Amen. Am I talking to somebody? Yes. It is the will of God for man. Hivyo basi Mungu kuna kitu ambayo anatumainia katika mwanadamu. Amen. Na hiyo ndio inaitwa the will of God. Amen. Kwa hivyo mara mingi unaweza kuwa unaomba gari na Mungu hataki kuwa na gari. Mungu anataka ujenge nyumba. Amen. Mara mingi unataka kujenga nyumba yako na Mungu hataki ujenge nyumba yako. Mungu anataka ununue gari. Amen. Na sisi tunaomba mtu anaomba anunue gari na Mungu hataki anunue gari, anataka ajenge nyumba. Bwana Yesu asifiwe. Amen. So the person is praying against the will of God. Amen. Let me tell you, the men of power in this generation are the men who can tap in the mind of God, know the will of God, and come and pray according to the will of God. Amen. Amen. To pray according to the will of God. Amen. Luke chapter number 11 verse number 2. Wanafunzi wa Yesu wakaona Yesu akiomba, na baada ya maombi wakaambia Yesu tufunze kuomba. Yesu akamwambia, okay, I will teach you how to pray. When you pray, pray like this. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come. Thy will Amen. be done. Amen. Yesu akamwambia, mnaposali semeni, Baba, jina lako litukuzwe. Baba, jina lako litukuzwe. Ufalme wako ufike. Utupe daima chakula chetu cha kila siku. Utusamehe dhambi zetu, maana sisi tutawasamea wote wanaotukosea. Wala usitutie katika majaribu. Thy will be done. Amen. It is one thing to pray according to the will of God, because you are praying a proper prayer. Ukiomba kulingana na matumaini ya Mungu, unaomba a proper prayer according to God. Amen. Unaomba kile Mungu anataka kiwe. Ukiomba kulingana na matumaini ya Mungu, unaomba kulingana na vile Mungu anataka. Kwa hivyo huo una accelerate kile Mungu anataka kifanyike kwako. Huo unaharakishanga baraka ama majibu ya hiyo maombi ifanyike, kwa sababu Mungu anataka hiyo. Wacha nikwambie, before you do something, first inquire about the will of God upon that thing. Amen. Because praying according to the will of God will always make you prosperous. Amen. That is why prophecy is about reading the mind of God. Amen. Because the mind of God is the will of God. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ukijua kile Mungu anataka ukue leo, utaomba kulingana na hiyo na Mungu atajibu maombi yako very fast, because it accelerates what God wants. Amen. Mungu anaona huyu ameshikanisha kile mimi nataka akue. Wacha nimpe hiyo. Amen. Because it is called prayer, praying according to the will pertaining an issue. Amen. Ukitaka kwanza, first inquire about the will of God. Amen. Pray according to the will of God. Amen. Tap the mind of God. Nowadays it is about the powerful men of God. It is about tapping the mind of God and praying according to the mind of God. Amen. Amen. Luke chapter number 22, verse number 42. Luke chapter number 22, verse number 42. Hapa ni mahali Yesu alikuwa amekuja kuomba. Na kwa muda alikuwa anaomba sana. Na kwa mara mingi alikuwa anasema, and let thy will be done. Yesu amekaribia kuuliwa na kusulubishwa. Wanaweza sifiwe. Amen. Na basi kuna maombi ambayo anafanya mazito sana. Na inasemanga, the Bible says that he persisted on the will of God to be done. Even Jesus needed the will of God to be done. Amen. Kwa sababu alielewa kwamba akiambia Mungu aachane na yeye akae hapo, kuna kitu ambacho Mungu hatajibu maombi yake haraka haraka. Wanaweza sifiwe. Kwa hivyo alipea nafasi tumaini ama matumaini ya Mungu kwanza yafanyike. Amen. And that is why today Jesus saved the world. Amen. And today we are Christians. Amen. Luke chapter number 22, verse number 42. Baba kama wapenda. Baba kama wapenda. If it is your will. Amen. Ukiondoe kwangu kikombe hiki. Ukiondoe kwangu kikombe hiki. Hata hivyo. Mapenzi yako yatimizwe. Mapenzi yako yatimizwe. Wala sio yangu. Wala sio yangu. Amen. Huyu ni mwana wa Mungu. Amen. Tunaongea, we are speaking about the Son of God here. Amen. Jesus the Son of God. Aliambia Mungu, mapenzi yako yatimizwe. Amen. Kwanza inikuwa ya mapenzi ya Mungu kuhusu kile unataka
unataka kuanza. Amen. Ilikuwa mapenzi ya Mungu kuhusu biashara yako. Amen. Ilikuwa mapenzi ya Mungu kuhusu boma yako. Amen. Make a prayer according to the will of God. Amen. Because it touches heaven and Amen. opens heaven. Amen. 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 Hiyo ni inafanyanga maombi ya mtu yajibiwa haraka. Amen. Ukitaka maombi yako yajibiwe haraka, inakwambia siku ya leo tuko na watu wengi ambao maombi yao haijibiwi haraka kwa sababu hawajui jinsi ambavyo wanaweza weka maombi yao ikuwe na nguvu. Pray according to the will of God. Amen. Omba kulingana na mapenzi ya Mungu. Amen. Usiombe kulingana na mapenzi ya mwanadamu. We are speaking about the Son of God who prayed and said, na wacha mapenzi yako yatimie na wala si yangu. Amen. Ekawa ndo wako wiki lakini ndio wako. Amen. Unaweza sifiwe. Amen. And number 4, amount of time in prayer. Amen. The amount of time in prayer. Amen. The amount you spend in prayer. The amount of time you spend in prayer. Amen. Na unisikiliza kwa hii kwa sababu nataka tufanye mfano wa wanadamu. Ndio nikupeleke kwa kile nataka kumaanisha. Amen. Watu ambao wanapendana sana ama watu ambao wako na upendo pamoja, kuna kitu ambacho wanatakanga kufanya. Amen. Ni kukaa pamoja. Amen. Wanatakanga kutumia wakati wao pamoja. Amen. They love to be tied together. Amen. Makati yani yaku meo eli. Amen. Nundu nimeenda nite. Amen. Menda mekalemwe. Amen. Nundu nimeenda nite. Amen. Menda wendo woneke. Amen. They want to spend time together. Amen. Let me tell you a fact. Amen. If you want to know a person loves God, Amen. look at the amount of time Amen. he spends in God. Amen. Wendo mananga ino endete mundu muno. Sisi ya masala tumeakwanga. Amen. Unaweza sifiwe. Amen. The amount of time you spend in prayer will speak much. Amen. It speaks volume. Amen. Kabla mtumishi wa Mungu Apostle Besha Kilo akanyanga hii madhabahu, aanze kutuhubiria, aanze kunena baraka, muulize ametumia, ask him the amount of time he has spent Amen. in prayer. Amen. It is a lot. Amen. He has labored in time in prayer. Amen. Unaweza sifiwe. Amen. He has labored in time in prayer. He has traveled. To travel in the spirit takes time. Amen. Kuenda kwa hanga, kuenda kwa the spirit, uone mambo fulani, uone jama ambazo zimepangwa, upangue, uone mitego ambayo imewekwa, utegue, ukamate maroho kwa roho, huko kwa kiroho ama kwa hanga. It is not about 2 minutes. It is not about 3 minutes. It is not about 4 minutes. It is not about 30 minutes. It is about much time spent in prayer. Amen. Am I talking to somebody? Yes. Na Yesu akaomba katika kile kitabu cha Luka chapter number 11 verse number 22, verse number 42. Chapter number 22 verse number 42 ama hapo juu. Yesu aliomba hadi wakati ukafika ambapo alitoa jasho. Na si jasho tu, lakini jasho la damu. Amen. You cannot pray for 2 minutes and just get some sweat. Amen. You can't. You can't pray for 5 minutes and sweat. It means that Jesus had spent much time in prayer. Amen. Kufika mahali unatoa jasho hadi jasho ya damu. Amen. Inamaanisha umekaa katika maombi kwa muda fulani. Amen. The amount you spend in prayer speaks much, I tell you. Amen. The amount you spend in prayer attracts God. Amen. That is why the servant of God can step on this altar and speak to some people blessings, and the blessings occur because of the time you spend in prayer. Amen. Amen. Ask the people who are working in miracles, signs and wonders, healing. Ask them the time they spend in prayer. They will tell you a lot of time we spend in prayer. We spend hours in prayer. Amen. Not minutes, not seconds, but hours in prayer. Amen. It is about the amount of time you spend in prayer. Amen. It also measures how you love God. Amen. One of the 5 languages, one of the 5 languages in this life, it is time. Amen. And time speaks much about love. Amen. Tukitaka kujua unapenda Mungu tutaangalia how much time do you spend in prayer. Amen. Unaweza sifiwe? Amen. How much time do you spend interceding? How much do you spend praying? Amen. Prayer. It always determines your energy to prayer. Amen. Am I talking to somebody? Yes. Akiwa katika uchungu mkubwa, Akiwa katika uchungu mkubwa, alisali kwa bidii zaidi. alisali kwa bidii zaidi. He prayed for so long. Aliomba kwa bidii zaidi.
na jasho lake likamtoa kama matone ya damu. Na jasho lake likamtoka matone ya damu. Tukifika mahali tuongelee bidii, pia tunaongelea wakati. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tukifika mahali tuseme umefanya bidii mingi, utaangalia the time you have spent, because you Amen. must you have spent a lot of time. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. He prayed, aliomba kwa bidii sana. Aliomba kwa wakati mwingi sana. Amen. Hadi jasho yake katoa matone ya damu. Amen. Haki mimi nakuombea leo upatwe na neema ya kuomba masaa na masaa. Amen. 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 Kwa hiyo ninafanyanga Mungu ajibu maombi. Amen. Kuna wakati unaweza omba maombi Mungu amue kushuka. Yesu kabla ya kuja kuanza huduma yake, alienda for a fasting of 40 days. Amen. Hapo anaombea mtu, hapo anaponya mtu, Amen. hapo anafanya miujiza mahali. Amen. Alienda kwanza kutenga wakati fulani 40 days to Amen. pray. Amen. Ndio maana aliposhuka, alipokuja, anafanya muujiza inatendeka. Anapindua divai, inapinduka. Amen. Anaponya wagonjwa na wagonjwa anapona. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. It takes time, let me tell you. Amen. Kuja mahali na ufanye vitu kama hizi, it takes time. Before that, he had not done some certain kind of miracles. Amen. But after spending time in prayer, Amen. he comes, he puts his Amen. hands on the sick, and they Amen. get healed. Amen. God answers he answers his prayers. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. The amount you spend in prayer Amen. speaks much. Amen. Wakati ambao unatumia katika maombi, Amen. inaongea mambo ya nguvu na ya hali ya juu sana. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Allow me in some few minutes, some 2-3 minutes, to speak about transactions in the place of prayer. Amen. Transactions in the place of prayer. Ni kuonesha maombi yanafajikangaje. Ni kuonesha kwa nini mchawi anaweza omba na maombi yake ikose kujibiwa. Amen. Ni kuonesha kwa nini mtu mmoja watu wawili wanaweza omba the same prayer but the results are different. Amen. Majibu yao ni tofauti sana. Amen. Huyu amejibiwa, huyu hajajibiwa. Na ameomba maombi moja tu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ni kuonesha kwa nini mtu anaweza simama hapa aombe maombi fulani na mbingu zifunguke. Are you ready? Amen. Transaction number 1, discernment of the heart and mind. Amen. Discernment on the heart and mind. Amen. When your mind and the heart is not in prayer, your prayer is not qualified. Prayer is not about how you open your mouth and get your voice and traverse. No. Prayer is about putting your mind in prayer, putting your heart in prayer, and going. Amen. Daniel chapter number 10, verse number 12. Daniel chapter number 10, verse number 12. Prayer is about kuweka roho yako katika maombi na kuweka akili yako katika maombi. It's not about the eloquence of words you produce by your mouth. No. It is about when your mind and the heart is in prayer. Amen. Amen. It is about when your mind and the heart is in prayer. One thing that speaks volume, it is mind. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. One thing that speaks much in the spirit, it is mind. Amen. Prophecy is about speaking the mind of God. So mind is a critical thing. Mawazo ni kitu ya muhimu sana. Akili ya mtu ni kitu ya muhimu sana. Daniel chapter number 10, verse number 12. Ndipo yeye akaniambia, Aha. Danieli, usiogope. Usiogope. Mungu alilisikia ombi lako tangu siku ile ya kwanza ulipoamua kunyenyekesha mbele yake ili upate ufahamu. Mimi nimekujua kwa ajili ya ombi Asante. lako hilo. Mungu aliamua kujibu maombi yako kulingana na njia ambavyo uliweka ufahamu wako katika maombi. Amen. If you read the English Bible to tell you that from the day you set your heart Amen. in prayer, Amen. God heard your prayers. Amen. Kuna maombi ambayo inafikanga mbinguni ambayo ukiweka akili yako na roho yako katika hiyo maombi. Amen. Put your heart and mind in prayer. Amen. This is an angel. Huyu ni malaika ambaye anakuja kuambia Danieli, sikiliza. Tangu ile siku ambayo uliweka akili yako Amen. na roho yako katika maombi. Si zile siku zingine alikuwa anapayuka ama anapanua mdomo kuongea. Amen. Ile siku ambayo aliweka akili yake na roho yake katika maombi. Amen. Hiyo siku Mungu aliamua
katika maombi, hiyo siku ndio maombi yako ilifikia Mungu. Amen. Kuna maombi ambayo inafikianga Mungu ukiweka roho yako na akili yako katika hiyo kitu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Put your mind and heart in prayer. Amen. The first transaction that occurs in the system of prayer, it is about the discernment of prayer of mind and the heart. Amen. Am I speaking to somebody? That will always discern your prayer. Amen. Hii ukiweka akili yako na moyo wako katika maombi, maombi yako imefika mbinguni. Amen. I tell you for sure. Amen. Maombi yako inafika mbinguni. Amen. And number 2 transaction that happens, there is an angelic deployment. Amen. Angelic deployment. Amen. Maombi yako ikisha kufika mbinguni, maombi yako ikisha kufika mbinguni, sasa transaction ya kwanza, akili na ufahamu na moyo wako kuwa katika maombi, ikishafika mbinguni, malaika wanaachiliwa. Amen. Wanaweza usifiwe. Amen. Malaika wanaachiliwa wajibu maombi yako. Amen. Na ndio maana nimekusomea ile mistari nimesoma katika Luke chapter number 11 verse number 42, na kusomea nyingine ya Cornelius, Acts chapter number 10 verse number 4. Amen. Ambapo wakati wamemaliza kuomba, malaika anawatokea. Amen. Cornelius amemaliza, anakuja na malaika anamtokea na anamwambia maombi yako yamefika mbinguni. Amen. Yesu anaomba, anatoa jasho ya matone, malaika anakuja na ukisoma hapo chini Biblia inasema na malaika akakuja kumtia nguvu. Amen. Wanaweza sifiwe. Amen. Huyu ni Danieli katika kitabu cha Daniel chapter number 10 verse number 12. Na huyu ni malaika ambaye amekuja Danieli, anamwambia ile siku uliweka maombi yako, mimi nilitumwa. Amen. Nilitumwa nijibu maombi yako. Amen. Na mimi nakuombea siku ya leo. Amen. Utaomba na malaika watajibu maombi yako. Amen. Utaomba na malaika atakuja ajibu maombi yako. Amen. Angels shall be answers of your prayers. Amen. I speak that angels shall be answers of your prayers. Amen. Utaita Mungu naye Mungu ataitika kupitia malaika. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Our viewers watching all over us all over the world. Hii ilikuwa ibada yetu ya pili. Baada ya tatu itakuja mtumishi wa Mungu Apostle Mesha Kiilo atakuwa mahali hapa. I'm the son of professor. Naomba kwamba kuna namba ambayo inapita hapo, jiunganisha na madhabahu haya kupitia hiyo namba ya sadaka na matoleo yako ya 07233 65099. Hiyo ndio namba ambayo tutatoa ama tunatumia kutoa utoaji wetu, na Mungu atakubariki sana. For now we say bye, we love you, we'll be back after some minutes. Appreciate our viewers. Hallelujah. Boya Yesu ane